stima, ya stima ya watu wa Taita Taveta County. Sawa sawa. Huyu ndugu yetu, mjumbe wetu bwana John Bwire, yuko hapa. Nimekubaliana na yeye. Sawa sawa. Huyu bwana, leo kule Njukini tumeanzisha mambo ya stima. Na nimesema watu wa hapa Taveta, kwa sababu wamechelewa siku nyingi, sasa nimempatia huyu mungwana milioni 240 aunganishe stima ya watu wa Taveta. Sawa sawa. Na hiyo kazi tumeanzisha leo. Hapa leo nimekuja na kampuni 15 ambao watafanya hiyo kazi ya kuunganisha stima. Watu 1,400 kwa miezi mitatu ijayo watakuwa wameunganishiwa mastima makwao. Na hiyo stima, nataka mnielewe, hiyo stima unaunganishiwa nyumbani kwako, utaunganishwa bila malipo yoyote. Serikali ya Kenya itakulipia. Na hiyo ni mpango mkubwa wa taifa lote la Kenya, ambayo tutatumia bilioni 36 kuunganisha wananchi 1,460 katika mambo ya stima Kenya, kwa sababu tumesema stima isiwe starehe ya matajiri peke yao. Stima hiwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Taveta? Mnasema tuendelee kuwa stima starehe ya wachache? Siwe ya wananchi wote? Ama mnasemaje jameni? Tunakubaliana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwenu kwa sababu ya mambo ya barabara. Sindio? Nimekuja hapa mambo ya barabara. Nyinyi mnajua hii barabara ya kutoka hapa kwenda Eldoro, kwa sababu ya mambo ya maji imetusumbua miaka nyingi. Sindio? Na kutoka kule Eldoro kwenda mpaka Mrabani, Mrabani. Sindio? Kupitia pale Python Hill ikisonga ikienda Mrabani. Hiyo pia inatupatia matatizo mengi, na kule tuko na wakulima sugu, wakulima wa bidii sana, wanatuzalishia ndizi, wanatuzalishia vyakula. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua vile vile ile barabara ya kutoka Sesi pale kwenda Rekeke, kwenda kule Mata mpaka kule Jipe, hiyo barabara pia iko na mafuriko na matatizo makubwa sana. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimefika hapa leo, hii barabara ya kutoka hapa kwenda Eldoro mpaka mpaka Mbarani, hiyo barabara contractor wawili wako pale. Kabla ya mwisho wa mwaka ujao tutakuwa nimetandika lami, hiyo barabara tutakuwa tumemaliza. Barabara ya SES pale tumeweka shilingi bilioni 2. Contractor nimeanzisha leo, ili pia tujenge kilomita 26 kutoka pale Sesi mpaka kule Jipe, ndio wananchi wa sehemu hiyo pia wafaidike. Sindio? Alafu tuko na barabara ingine hapa ambayo iko na kiburi sana, barabara ya Taveta kwenda Njukini kwenda mpaka Olasit. Sindio? Sawa sawa. Mnajua mimi nilikuwa jana kule Kajiado. Watu wa Kajiado wakanieleza mambo ya hiyo barabara. Nyinyi watu wa Taveta mko na haja na hiyo barabara. Ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara itatusaidia, kwa sababu itapunguza ile safari ya kupeleka mazao yetu Nairobi. Hakuna haja ya kwenda Voi
kupoteza karibu kilomita 100. Sasa tukikatia hapa, Nairobi itakuwa karibu sana. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni maneno. Hiyo barabara imetusumbua tangu 2014. Lakini mimi sasa nataka niwatangazie. Mambo ya hiyo barabara nimekamilisha. Hiyo barabara kuanzia mimi nitarudi hapa kuanzia Januari, hiyo barabara mimi najenga. Na kabla ya mtihani ya 2027, mimi nataka hiyo barabara iwe imekamilika. Tuachane na story mingi. Ama mnasemaje watu wa Taveta? Nasikizeni. Mimi niko na biashara na hiyo barabara. Kwa sababu mnajua sisi watu wa hapa Taveta ni wakulima. Si ni kweli? Tunalima mahindi, tunalima viazi, tunalima nyanya, tunalima ndizi. Sisi ndio tunalisha watu wa kule Nairobi. Na mimi kwanza hiyo barabara itanisaidia sana. Kwa sababu nyinyi kama wakulima mnalima chakula, mtanisaidia. Kwa sababu kuna watu wako street huko Nairobi wameweka sufuria kwa kichwa, wanatafuta bei ya unga atiteremuke. Na wajui unga haitoki kwa duka. Si unga nyinyi ndio mnalima shambani. Kwa hivyo mkilima shambani, hii barabara itusaidie kufikisha Nairobi. Presha yangu itarudi chini, wale watu wa sufuria wakuvaa sufuria Nairobi watawachana na mimi. Si ndio jameni? So barabara hii tujenge ama namna gani? Si tujenge? Tukamilishe. Ndio safari iwe fupi. Vile vile mimi nimekuja hapa leo, mbali na hiyo barabara, mbali na mambo ya stima, ni kwamba kesho, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mambo ya ajira ya vijana, kesho hapa Taita Taveta County, kwa mara ya kwanza, mimi niko hapa na waziri Joho wa madini, niko hapa na waziri Mvuria wa mambo ya viwanda, niko hapa na waziri Wandai wa mambo ya stima. Sisi wote kesho tunaenda kuanzisha kiwanda. Mwekezaji ataweka shilingi bilioni 11 kutengeneza kiwanda ya chuma hapa Taita Taveta County. Ile iron ore ambayo tumekuwa tukipeleka ngambo, wanaenda kutengeneza chuma alafu wanaturudishia hapa. Sasa tumesema iron ore haiendi tena ngambo, tunaleta kiwanda kutoka ngambo, tuwe tunatengeneza chuma hapa Taita Taveta County. Ashhadu an la ilaha illallah.
kulikuwa na dua pale ili, kulikuwa na maombi pale tukasema tusimamishe. Aya. Tuseme amin. Bas mambo yuko sawa. So nilikuwa nimesema ya kwamba kesho tunaenda pale ili tuweze kuanzisha kiwanda ya kwanza hapa Taita Taveta County ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu pale hiyo kiwanda ya chuma itaajiri kati ya vijana 3,500 na vijana 5,000. Nyinyi vijana wa Taveta mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hivi. Mbali na hizi kazi zote ambazo tumefanya, sasa mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Mimi nilisimama hapa nikawaambia ya kwamba tutabadilisha bima ya afya. Ile bima ya NHIF ilikuwa ni bima ambayo ilikuwa inashughulika na watu wenye ajira, mtu wako na payslip ama mtu mwenye uwezo. Mimi nataka niwaulize watu wa Taveta. Ni mtu mwenye ajira na uwezo peke yake anakuwa mgonjwa? Si kila mwananchi anaweza kuwa mgonjwa? Si hata yule hana kazi anaweza kuwa mgonjwa? Si hata yule ambaye hana uwezo anaweza kuwa mgonjwa? Ndio mimi nikasema hatuwezi kuendelea na bima ambayo iko na ubaguzi. Lazima tuwe na bima ambayo inaleta usawa. Na ndio tumesema katika bima mpya ya universal health coverage, sasa itawezekana wewe mwananchi wa kawaida na wewe pia, mbali na wewe kutokuwa na kazi ama wewe huna uwezo, pia tutakusaidia. Yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia bima ya afya. Hatutaki mwananchi tena awe na kansa, awe na diabetes ama ugonjwa zingine zote, ati aende hospitali aambiwe hospitali ya kwamba wewe huna pesa, wewe huna uwezo, wewe huna bima, wewe enda nyumbani uende ungoje kifo. Hiyo haiwezekani tena. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu tuko na bima sasa ya Taifa Care. Hiyo Taifa Care tumehakikisha ya kwamba kila mwananchi, bora wewe umejisajili, kazi yako ni moja. Wananchi wa Taveta mnanisikiza? Munisikize vizuri. Sawa sawa. Ile bima ya samani ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na payslip ama uwe na uwezo. Lakini sasa tumesema hata mwananchi wa kawaida ambaye hana payslip, hana kazi ama hana uwezo, pia anaweza kugonjeka, na ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha ya kwamba hata huyo mwananchi anapata matibabu. Na ndio sababu tumekubaliana sasa tuko na bima mpya ambayo itashughulika na kila mwananchi bila ya kujali uwezo wako wa kifedha ama hali yako ya kazi, kama huna kazi ama uko na kazi. Kazi tu moja na waomba wananchi, kazi imebaki kwenu ni kujiandikisha. Na kujiandikisha ni bure, hauitishwi pesa yoyote. Sasa wewe Taveta, utashindwa kujiandikisha jameni? Mutaenda kujiandikisha? Mumejiandikisha? Hebu niole wale anasema wamejiandikisha. Na nyinyi wengine ambao hamjajiandikisha mnangoja nani? Mutajiandikisha? Mutajiandikisha? Mimi nataka mnisikize vizuri. Kujiandikisha, wewe kwenda kujiandikisha ni bure. Hakuna mtu atakuuliza pesa. Kujiandikisha ni bure. Na kama kuna mtu atakuuliza pesa ya kujiandikisha, muangalie kwa macho na umwambie wewe ni tapeli. Si mimi ndio rais? Si mimi nimesema kujiandikisha ni bure? Kwani kuna mtu atapingana na mimi? Si nimesema kujiandikisha ni bure? Sasa wewe mwananchi, nakuuliza wewe uende ujiandikishe. Kujiandikisha ni bure, na ni kwa sababu tunataka kujua pale katika zahanati, tunataka kujua wananchi ni wangapi ili tuweze kupanga madawa ya kutosha,
ili tuweze kupanga wauguzi wa kutosha, ili tuweze kupanga vifaa ya kutosha. Na tumekubaliana na hawa county government, huyu wakujaa na wenzake. Mimi nishawaambia juzi tumewapatia shilingi bilioni 60 county governments, na nimewauliza watoe bilioni 2. Mimi nitawaongeza bilioni 1.5 ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kemsa inaweka madawa ya kutosha kwa hospitali zetu, kwa sababu shida kubwa hospitalini ni madawa. Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa hospitalini ni madawa. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Pale mwananchi akienda hospitalini anaambiwa ya kwamba hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize magovernors. Please. Nyinyi magovernor tumewapatia pesa bilioni 60. Muko na deni ya Kemsa ya madawa karibu shilingi bilioni 4. Mimi nauliza governors wote, lipeni pesa ya Kemsa. Sisi kama serikali tutawasaidia ndio madawa ipatikane katika mahospitali. Hawa wananchi wakienda hospitali wakutane na madawa hospitalini. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa sababu hata tukipanga hii bima, hata mwananchi awe na uwezo wa kulipa, lakini kama hakuna dawa hospitalini, hiyo malipo haitakuwa na maana kwa mwananchi yeyote. Sijui kama tumekubaliana jameni. Watu wa Taita Taveta tumekubaliana? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaulize, sisi wote tumekubaliana tunatembea safari moja. Mimi nimesema na nisimama hapa mbele yenu, mimi nikiwa rais wa Kenya sitakubali mambo ya chuki, sitakubali mambo ya ukabila, sitakubali mambo ya migawanyiko, kwa sababu sisi wote kama wa Kenya ni ndugu moja, watu wa taifa moja, watu wa mrengo mmoja. Tunataka sisi wote tutembee kama wananchi wa taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taveta, mkubali jameni, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Nawauliza Taveta, nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane nione kwa mkono, tuungane pamoja. Ndio mimi nataka niseme vile nimesema pale nyuma, wale wanataka kuturudisha katika siasa ya chuki, wale wanataka kuturudisha siasa ya ukabila, sisi tunataka tuwaambie Kenya hii imesonga mbele. Kenya hii tunataka umoja. Ile tatizo kubwa tuko nayo ni kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakisha kwamba kuna madawa hospitalini kwenu na wauguzi. Tumehakisha watoto wetu wanasoma. That is our business. Our business is not disunity. Our business is not ethnicity. Our business is the unity of the Republic of Kenya. Na mimi nitasimama kidete mbele na nyuma. Hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna watu wa mrengo ambaye watawakwa nyuma, wa mrengo yoyote ama wa chama chochote. Na ndio sababu nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa hapa Taita Taveta jameni, mnakubali tuunganishe Wakenya wote kwa serikali ya Kenya? Mnasema tuungane sote? Tutembee pamoja kama Wakenya kabisa? Lakini sasa hii kazi yote mimi nasukuma, sawa sawa? Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Moja yao ni huyu Bwire. Mwingine ni huyu Haika. Hawa wananiendesha kama gari ya miraa. Mara wanakuja mambo ya shule, mara wamekuja mambo ya stima. Ndio hawa mambo ya barabara. Sijakoma hapo mambo siju ya nini. Simuambie jameni waniendeshe polepole. Mwambie wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananiangaisha sana. Nimelete malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa hawa wanapiga simu.
Sijashika simu, wameandika WhatsApp. Sijajibu WhatsApp, wako kwa gate. Wanasema mwambie huyo mtu tuko hapa mlangoni. Sasa si mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka. Nasikia kuna wengine wanasema ati mimi nimeharakisha mambo ya universal health coverage. Hii universal health coverage ilikuwa serikali ya Mwai Kibaki. Ilikuwa serikali ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Sasa kitu imekuwa kwa serikali karibu miaka 20. Imechelewa ama haijachelewa? Si imechelewa? Kwa hivyo tutembeze. Ndio wananchi wapate afya. Tuende mbele tukiwa pamoja. Wananchi wa Taveta tumekubaliana. Mnasema tembee pamoja. Mnasema tembee pamoja. Na mimi nataka niwaulize viongozi. Najua hawa viongozi kuna wengi wananisukuma sana. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, jameni nyinyi relax. Sawa sawa. Mtihani iko 2027. Kila mtu ajipange hapa katikati. Si ndio? Eh. Waje kumangamanga wanaongea story mingi. Oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii wewe unapinga hii, wapi mpango yako? Hawana. Kuzurura tu, oh sijui nini, kuzurura tu. Lakini sawa tu, kuna maneno tutakutana kule mbele. Wacha nisiwachokoze sana saa hizi. Lakini nitakutana na wao ama namna gani? Si ndio? Si nyinyi mtaniuliza barabara ya Njukini? Si mtaniuliza maneno ya stima? Si mtaniuliza maneno ya maji? Si ndio hiyo? Ama namna gani? Na nitakuwa na majibu yake, ngojeni, nitakuwa na majibu ya kutosha. Sawa sawa. So wacha niseme kuzidi hapo. Leo vile vile nimekuja hapa kwa sababu huyu Bwire aliniambia kuna shule yenu hapa. Na kuna shule ya Sowene. Hiyo shule naambiwa ya kwamba kuna wanafunzi karibu 1,600. Na kwa sababu hiyo kuna msongamano mkubwa. Huyu mungwana akaniuliza ya kwamba tujenge shule ingine, ndio tuhamishe wasichana waende pale, inaitwa Lesesia. Eh, Lesesia. Na alikuwa ameweka milioni 25 ya kujenga hiyo shule. Lakini mimi nimemwambia, kwa sababu hata mimi ni mzee wa kutoka hapa Mata katika sehemu hii. Sindio? Ala, ama namna gani? Sindio? Nikamwambia hiyo shule ya Lesesia ya wasichana, hiyo milioni 25 ulikuwa umeweka, wewe peleka mali ingine, mimi nitajenga hiyo shule mwenyewe. Na ameniambia itagharimu milioni 70 na mimi nitajenga hiyo shule. Ndio wasichana wetu wahame waende pale, vijana wapaki hapa, ndio masomo itembee kwa njia ya sawa sawa. Aliniambia vile vile ya kwamba hapa Sowene shule ya Sowene haina basi ya shule. Akaniambia ninunue bus, nimenunua bus, nimelete hiyo bus, sasa watoto wa hapa wataendelea na hiyo bus, taendelea pamoja. Sindio? mimi niko tu na malalamiko moja kwa huyu mjumbe wetu. Sawa sawa. Unajua sasa si mimi ni mzee wa hapa Mata. Na niko na msichana ako grade 6. Lakini wakati huyu anapanga basari, ananifungia nje. Si huyu mtu anipangia hata mimi kwa sababu mimi ni mtu ya hapa. Ati hapana? Mimi niko na uwezo ya kulipa. Sasa basari awapatie wengine. Haya, nimekubali. Bas, kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na viongozi wengi hapa. Wacha nianze na huyu John Bwire ambaye ni mbunge wetu wa Taveta. Taveta oye! Taveta oye! Hebu nione salamu ya William Samoei Ruto! Na hii ni Taveta ama ni Nairobi? Nyinyi nyote ni wataveta? Mmekuja kwa sababu ya huyu mungwana? Kumuona huyu mtu yetu ya kijiji? Atuletee maendeleo?
Alafu amenishtaki kwenyu kwamba mimi ninamnyima basari. Sasa mimi nataka kumpatia basari leo, si ndio? Si basari yetu ya day school tunapeanaga 6,000 kwa kila mtoto. Leo mheshimiwa rais nikiingia kwa gari nitakupatia wewe 6,000. Sasa. Alafu na sisi si tuombe yetu. Sasa kwa sababu amepata basari, si mmekubali animpatie basari? Hapa iko njia inaitwa ya chachewa. Mnajua hii njia? Inaenda paka kule. Mheshimiwa rais, hiyo barabara ni yako, nimekuachia hiyo. Si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Alafu hapa kando iko shamba yetu ya machungwani. Mnajua shamba machungwani? Hajasikia? Mmesikia kuna shamba ya machungwani hapa? Sasa mheshimiwa rais, hii shamba ya machungwani, hii county lease ili expire mwaka 2013. County government kupitia ndugu yetu Mrutu huyu mungwana, wakasema hiyo shamba irudi kwa kijiji, wana kijiji. Alafu county assembly ambao wabunge wote wako hapa, wakasema hiyo shamba irudi kwa wana kijiji, sio? Senate ikakuja hapa ikasema hiyo shamba pia irudi kwa watu wa Taveta. Na nyinyi watu wa Taveta mnasemaje? Mnataka shamba yenu irudi kwenu? Niseme siseme? Eti wanne wameingia. Mwenye mji ameingia. Mmemwona mwenye mji? Si shida yetu hiyo imeisha. Sasa machungwani hiyo mheshimiwa rais tupatie hiyo machungwani, hatutapiga kelele tena. Ama mnasemaje? Mnasemaje? Eti roho ameshuka. Ameshuka roho, ameshuka sasa. Nyota yetu iliyochukuliwa. Nyota imerudi. Nyota imerudi. Pia lesese tutatue mambo ya ardhi. Tutaenda hapo tutatatua mambo ya ardhi, nitaketi na wewe mheshimiwa. Sasa mimi nataka niseme jambo la tatu. Unajua huyu ni mtu yetu ya kijiji. Mambo yake inakuaga matatu, si ndio? Anasemaga mambo yake ni ngapi? Lakini mambo yetu Taveta ni tano, si ndio? Tumeanza na barabara ya chachewa, si ndio? Tukaenda kwa shamba ya machungwani, si ndio? Sasa mambo ya tatu mheshimiwa rais. Hii Taveta town ukiona hivi, nusu yote ni shamba ya railway. Na sisi tunaomba hii railway ipite nje ya town, hii eneo tupate kwa ajili ya kuendelesha mji wetu. Niseme siseme? Taveta hoi! Niseme siseme? Tuko number 3, sindio? Alafu mheshimiwa rais, hapa Taveta walimu wa undani kidogo kidogo sehemu nyingine wanapata hardship allowance. Walimu wa Mwatate wengine kidogo wanapata hardship allowance. Walimu wa Voi wanapata hardship allowance. Walimu wa Taveta tumekanyagiwa, hatupati hardship allowance. Niseme siseme? Wangapi wanasema walimu wetu wapate hardship allowance? Mwisho mheshimiwa rais, jambo la 4. Hiyo ni ndogo sana, si ndio? Huyu bwana ni lazima alipe ile basari tunamlipa, si ndio? Si mmesema nimpatie basari? Hiyo basari ni lazima ifanyie kazi leo ama namna gani? Sasa mheshimiwa rais, tuko na KMTC yetu hapa. Hiyo KMTC imezuiwa kufanya nursing kwa sababu ya vitanda 40 peke yake. Sisi tunaomba affirmative action. Simu yako moja tu, tutakuwa tunafanya courses za nursing, watoto wetu wanaenda kufanya nursing, clinical medicine na pharmacy hapa. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mwisho mheshimiwa rais, najua umenipatia title deed za sehemu ya Mata. Umetupatia title deed sehemu za Eldoro. Sehemu ya Darajani Mpirani umetupatia title deed na sehemu ya Njukini. Lakini hapa kuna mashamba yanaitwa ya AFC. Si ndio? Sasa hii AFC mheshimiwa rais, ulipatia kazi ndugu yetu Mrutu na tunampenda sana. Na hiyo nilienda kuchunguza chunguza, nikajua kule kahawa kule Central unapeana unalipia watu madeni wa kahawa. Ukienda kule Western unalipia madeni ya sukari. Ukienda kule Northeastern unalipia watu madeni ya ngamia.
Sasa hapa Taveta tunaomba utulipie madeni ya ndizi na tunadaiwa shilingi milioni 155. Ukimpatia Mruto anatupatia title zetu. Si ndio hivyo? Haya, hebu nione na nyinyi nataka niwaulize. Niwaulize ama nisiwaulize? Niwaulize ama nisiwaulize? Sasa tumetengenezewa barabara, tunatengenezewa barabara ya kwenda Ilasiti. Tunatengenezewa barabara ya kwenda Jipe. Kunatengenezewa barabara ya kwenda Eldoru. Tumetengenezewa shule ya Lesesi. Tumepatiwa basi. Hii barabara ya Chechewa najua akisema neno moja tu na roho yetu inapona. Si ndio? Ama namna gani? Sasa na nyinyi bado mnataka nianze kwenda kurusha mawe kwa serikali? Haya mambo yote yakifanyika mnataka nifanye nirushe mawe kwa serikali? Nifanye kazi na huyu mungwana? Si ndio? Alafu niwaambie kitu. Mimi najuaga ile duka anakujaga kununua nyama hapa. Akija hapa mgonge yeye awapatie hiyo 6000 ambayo nimempatia. Sasa Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niliwaambia huyu mtu ni msumbufu sana. Mnaona vile ananihangaisha hapa. Si ndio? Lakini hata na hivyo, hiyo barabara amesema ya Chechewa hiyo, tayari nimeambia huyu mungwana, tukimalizana na ile barabara ya kwenda Eldoro, hii town tunataka tuje tunyoroshe barabara hapa ndio ikae kama city. Si namna hiyo? So hiyo barabara iko sawa. Ile maneno ya KMTC pale mimi nakubaliana na yeye. Na unajua huyu mungwana, nilikuwa nimemwambia kule Nairobi, hii maneno usiende kuambia watu raia, mimi nitakumalizia hii hapa. Sasa unaona vile amekuja kunistaki hapa. Lakini hata na hivyo tumekubaliana na yeye, hizo vitanda 40 ambazo zinahitajika, kama haitapatikana kwa njia yoyote, mimi mwenyewe nitalipa. Lakini kwa sababu mimi ndio kusema, si ndio? Kuanzia mwaka ujao watoto wetu wa nursing watafanya kazi, watafanya courses hapa kwa sababu tumekubaliana na mjumbe wenu. Tumekubaliana jameni. Ile kazi nyingine yote amesema nimesikia. Lakini hii basari, kama bei ya hii basari ni hii umeniambia, mimi naona nirudishe hii basari. Huyu mtu atanisukuma sana. Si ndio? Basi hapa tuko na mama wetu, kabla ya MCA, tuko na mama wetu wa county, mama Haika Mizigi. Jambo! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Taveta. Asanteni watu wa Vuvuzela, wacha tuzungumze tuelewane. Na kushukuru sana kwa kuweka ahadi Mheshimiwa Rais. Wakati tulitembea sehemu ya Bura, mara ya mwisho ulikuwa hapa, ulisema utarudi kwa kaunti ya Taita Taveta kwa ziara ya maendeleo. Na umeweka ahadi kwa sababu leo uko hapa kabla ya mwisho wa mwaka. Iwe kuja kuweka ahadi. Mimi nasema asante. Nasema asante sana kwa yale ambayo umesema kwa ajili ya barabara ya kutoka Taveta Chala Njukini hadi Lasit. Na kushukuru sana Rais. Na kwa yale masoko, na kwa zile stima. Lakini mashtaka bado hajaisha. Mheshimiwa Rais, umesema mimi na Mheshimiwa Bwire tunakusumbua. Tunakupigia simu. Leo uko nyumbani, hawa ndio huwa wanatutuma, wacha tuzungumze wakisikia. Mimi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Bwire amezungumza, lakini nataka kuzungumza ya jamii pia. Iko jamii hapa ya Wapare. Jamii hawa wanapata shida Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana kwa unyenyekevu hata wao wajumuishwe, wakuwe gazetted kama one tribe among the tribes of Kenya. Vile vile Mheshimiwa Rais, wako kina mama hapa. Kina mama ambao wameolewa hapa kutoka nchi jirani. Hapa tuko katika border town. Kina mama hawa wanapata shida, hawawezi kupata vitambulisho. Hawawezi kupata msaada wowote wa kiserikali kwa sababu wanaambiwa wao ni wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kina mama hao wameolewa hapa, wamezaa watoto hapa, wamekulia hapa. Tusaidie ili wale kina mama wameolewa hapa kuwe na wepesi wa wao kupata vitambulisho ili wao pia waweze kujisikia wa Kenya.
Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi pia. Tunashukuru, tunakushukuru sana kwa stima ambayo umetuletea Taveta yote mzima na Taita Taveta, the last mile. Lakini hapa Taveta iko shida moja. Stima inaweza kwenda kwa masaa matano, masaa sita, masaa saba. Tumetoka kule Undanyi leo, tumeenda kufungua substation. Tunaomba hata pa Taveta kuwe na substation yetu, ili tusipate hiyo changamoto ya umeme mara kwa mara. Manake hawa wafanyibiashara wanapata hasara wakati stima itaenda kwa muda mrefu na hata kule nyumbani. Nikienda kumalizia, nataka kusema hivi. Mambo ya maji bado tuna shida. Ama watu wa Taveta mmetosheka na maji? Nizungumze mambo ya maji. Mnataka niseme mambo ya maji? Mheshimiwa Rais, tuna njoro kubwa hapa. Na hiyo nafikiria kwa sasa imelemewa. Tunahitaji njoro tu. Tuwe na maji mengine, pipes zingine kutoka kule njoro, ili watu wa Taita Taveta wawe na maji ya kutosha. Na vile vile nikukumbushe, ile mzima tu bado tunaingojea kule Taita. Mwenyezi Mungu awabariki wote, na Taveta asanteni kwa upendo wenu mkubwa. I love you for free. Aya, aya, aya. Mheshimiwa Rais, kwa kweli wa Taveta leo nimeona maajabu. Tumeanzia Undanyi, kijiji kinaitwa Busimlambenyi, maeneo ya Mwangubi. Rais katufungulia stima kule. Tukaja Undanyi, Rais akatufungulia ile substation juu ya mahewa mpaka Njukini. Njukini katufungulia stima huko. Njukini katufungulia soko huko. Baada ya hapo, juu ya mahewa mpaka Lesesia. Pale Lesesia kapeana basi, kapeana milioni sabini za kujenga shule. Baada ya hapo tukaenda sesi, akafungua barabara. Baada ya barabara kule sesi kuelekea Jipe, akaja tena hapa kutufungulia barabara kwenda Eldoret. Amini kwenda Eldoro, kwenda Eldoro. Kando na hayo, kando na hiyo ametuhakikishia ile 50-50% ya national park ya Savo East na Savo West, akija Januari tayari anatupea, na mambo mengi tu. So yangu Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wataveta na Wataita, mimi nikukutolea shukrani. Na kutolea shukrani, alafu vile vile hapa tu kuna mtambo wa mchele tumejenga, na tumepata mfadhili wa ndizi. Kitu ambacho kinachotusumbua ni ile three phase electricity. Hata tukiokiwa kesho, mtambo wa ndizi unaanza Jumatano. Tukiokiwa kesho tunaanza ngano, wamini wa banana, ni hiyo tu mfadhili aanze. So mimi nimeshukuru sana, na tuko na MCAs karibu ya wote wa county hii wapo hapa wakiongozwa na yule ambaye ni mbunge wa jimbo la hapa. Alafu pia usitahau mambo ya Max Kaveta kutufungulia niliyo pale canals, sehemu za Buruma na sehemu za hapa Njoro yote. Asante sana. Huyu gavana wetu, gavana wetu amesema kuhusu mtambo ambayo iko hapo inahitaji three phase. Sina mla hiyo? Inahitaji stima ya three phase. Hapa niko na waziri wa mambo ya stima. Anaitwa Opio Wandai. Sasa Opio Wandai, jibu hiyo maneno.
Taveta oe! Mheshimiwa Rais, nikianza na hilo ombi ya wa governor rafiki yangu wakuja, mimi na wizara yangu tutafanya juu chini tuweke hiyo transformer ya three phase katika hiyo mtambo ya mchele na pamoja na hiyo factory ya ndizi wakati itakuwa tayari. La pili, Mheshimiwa Rais, haya hiyo transformer itakuja hapo baada ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja. Asanteni sana Mheshimiwa Rais. La pili, mimi ni kutoa hakikisho kwako ya kwamba kwa niaba yako mimi na wizara yangu tutaendelea kufanya kazi na huyu mbunge mwenzangu, mbunge rafiki yangu Mheshimiwa Bwire, ili tuunganishe stima katika kila kijiji. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais wewe umetupatia na tutaifanya chini yako. Mheshimiwa Rais, la tatu, mimi nikiwa hapa Taveta siku ya leo, Mheshimiwa Rais, lazima nikupongeze kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya. Ya kuunganisha Wakenya. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, inji inahitaji umoja na uzalendo. Inji inahitaji umoja na uzalendo. Mheshimiwa Rais, saa ingine sisi, saa zingine atukubaliwi kuongea siasa kali kali kama waziri wako, lakini ukweli lazima usemwe. Mheshimiwa Rais, ile wewe unaendelea na kazi ya kuunganisha Wakenya na kuchapa kazi, wengine wachache wanaunganisha makabila machache. Mheshimiwa Rais, hiyo haikubaliki hata kidogo. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza lazima niseme ya kwamba hata wakiendelea kupangia wewe hata 2027, sisi pia tuko na uwezo wa kufanya mpangilio. Sawa sawa. Asanteni sana Mwenyezi Mungu kwa razi. Safi safi safi. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wakaaji wa Taveta, all protocol of serve, mamibi na mabwana, hamjambo. Hamjambo tena. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha hapa Taveta na tunakuomba kwa unyenyekevu sana. Hapa si kwetu, hapa ni kwetu sote. Yaani hapa Taveta pameshakuwa Sogoi 2. So wakati unapofanya mambo Sogoi 1, kumbuka Sogoi 2 kaka zako wako hapa. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu ya kwamba Taita University tumeanza kujenga hapa Taveta, lakini imekaa miaka mingi haiendelei. Kwa sababu sasa hii ni Sogoi 2. Ninajua hilo si jambo kubwa. Tunakuomba kwa unyenyekevu uweze kumalizia university hiyo. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunakuomba. Tunajua ya kwamba wanajeshi, maaskari wanachukuliwaga. Lakini kuna nafasi zingine za makadeti. Watu wakichukuliwa kama makadeti wanachukuliwaga na ranks. So Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu, utakapokuwa unachukua makadeti 10 kule Sogoi 1, tunakuomba Sogoi 2 chukua watatu tu. Asanteni sana na Mungu atubariki. Mwingine atusalimie. Mungu anasema tu jambo. Naam, mimi naitwa Mheshimiwa Alifa Taraya Salim. Mimi ni MC wa ile eneo ya Mbogoni na wewe ni jirani yangu pande ile ya kule Mrabani. So Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru kwa hii maendeleo makubwa umetuletea Taveta, na hasa kwa barabara yangu ile umenijengea. Na ninaomba tu kidogo kabisa Mheshimiwa Rais, ile barabara mahali imefika pale Mrabani, ukiizungusha kidogo ikafika pale Riata ndogo, alafu ipanda ije ikutane na mahali imeanzia, utakuwa umetumalizia hiyo maneno kabisa. Na mimi nitashukuru. Alafu finally Mheshimiwa Rais, kule mahali unapaona tuko na shamba kubwa ya mchele. Na mimi ni mkulima wa mchele na watu wangu wanalima mchele ya kufidi hiki kiwanda. Lakini tunaomba kwa unyenyekevu utuletee float excavators na watu wa NIA watufungulie hizo drainage tulime mchele kwa wingi. Asante na Mungu awabariki. Wataveta oye! Wataveta oye! Your Excellency, asante sana kwa kututembelea hapa Taveta.
na kama wengine walivyosema hapa umekuja wewe kama nyumbani. Mimi yangu hayatakuwa mengi kwa sababu viongozi wetu wale ambao wamechaguliwa washanena zile changamoto ambazo ziko katika jamii. Langu ni moja tu na linalingana na lile ambayo mbunge wetu ameongea, mashamba mawili ya machungwani na vile vile shamba la AFC. Mheshimiwa Rais, kwanza asante sana kwa kunipatia nafasi ya kutumikia Wakenya katika shirika la AFC. Shirika la AFC liko pale kutumikia wakulima Kenya nzima. Lakini katika shamba la machungwani, wale ambao wanalima pale hatuwezi kuwasaidia, manake hawana title deeds, hawana hati miliki. Kwa hiyo, hilo likitatuliwa hilo, hata na wale tutaweza kuwasaidia. Na vile vile, hata na wale wengine, wale wakatika shamba la AFC, wakiweza kusaidiwa na serikali, basi zile hati miliki wanaweza kutumia vile vile wakakopa mikopo na kaweza kupanua kilimo chao. Your Excellency, ningetaka kutoa ombi moja tu. Kwanza na kushukuru kwa zile pesa ambazo umetengea AFC ambazo tunasaidia wakulima. Lakini sasa Your Excellency, shida iliyotokea ni kwamba kila mahali wanapanua mashamba. Mashamba ya ndizi yanapanuka, mashamba ya mchele yanapanuka, ya tomato yanapanuka. Sasa ningekusihi katika bajeti zinazokuja, tafadhali uangalie AFC ili tuweze kutumikia hawa wote ambao ni wakulima walio na mitaji. Asante sana Your Excellency kwa nafasi. Thank you very much. Ama AFC muweze kupatia hawa wakulima waendeleshe biashara yao. Na watu wa hapa Taveta, vile vile hii mwezi ya Januari, vile mumesema munataka hati miliki, tayari tuko na hati miliki 3,500 ya watu wa Taveta constituency. Na hiyo nitatuma waziri akuja azipeane. Kama hazitakuwa na zile ya machungwani na kule kwingine, hiyo mimi nitapanga na huyu mjumbe wenu, kwa sababu ni wakili na anaelewa maneno. Sina mna hiyo? Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Ali Hassan Joho, waziri wetu. Taveta oe! Taveta mambo! Mukongangari kinoma. Namwambia huyu bwire anto 6,000 tu, mashati mingi, angeto 60,000 ingekuwaje? Mheshimiwa Rais, mnataka nitoe shukrani kwanza. Umetembea leo na sisi katika kaunti hii ya Taita Taveta, na nimeona umeweka miradi ya kusaidia wananchi. Na mimi nataka niseme namna hii. Mimi kama waziri wa madini, Taita Taveta ni kaunti muhimu sana kwetu, kwa sababu kaunti hii Mheshimiwa Rais ndio iko na madini mingi sana katika taifa letu. Ni kweli si kweli? Na leo kesho unafungua mradi wa kiwanda cha bilioni 11. Ndugi yangu Mvuri asema yeye nchake, manake anleta mashini na mtu wa pesa. Na mimi namwambia, mimi na watu wa Taita Taveta nchetu, kwa sababu sisi ndio tunaleta nini, rasilimali, ameleta nini, madini ya kufanya hiyo factory ifanye. Sina namna hiyo? Iron ore ni ya nani? Sini yetu. Iron ore ni ya nani? Si tukimpatia Mvuri ndio atasonga. So nataka niwahakikishie kwamba hii ni kielelezi peke yake kwamba tumeweka factory ya kujengeza chuma. Bado hapa kuna copper, bado hapa kuna graphite, bado hapa kuna madini za kila aina, colored stones, savorite na zingineo. Na mimi nataka niseme tutatia bidii tuweke viwanda vingi sana ili watu waweze kuboresha maisha yao. La mwisho Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie kuna watu sahi sisi tukiwa hapa
wao wako kwa mtandao. Ewe, amunisiki. Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako. Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao. Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi naomba leo nawapatia notice. Wasione wao peke yao wana mdomo. Hata sisi tuna mdomo. Wakituletea noma, tutawaletea noma mbaya sana my friend. Tumeona hiyo? Wakituletea mbaya, tutawaletea nini? Mbaya sana. Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, nakupa moyo. Mimi leo nimetembea na wewe. Na mimi kama Hassan Ali Joho, mimi ni waziri kamili wa serikali ya William Samoei Ruto. Ama mweleo. Nataka kumwambia Bwire, usijali. Mheshimiwa Rais amesema mambo ya title deed 2000 3500. Kwa waziri wake wa mashamba atakuja hapa. Na waziri akiwa busy, mimi niko tayari kuja naye hapa nigawanye hizo title deeds. Mungu awabariki. Taveta hoye. Taveta mjambo. Basi Mheshimiwa Rais, kwanza ni kukushukuru sana kwa sababu ziara yako ya leo na hata kesho ni ziara ya kubadilisha mwelekeo wa uchumi na maendeleo ya Taita Taveta. Mambo haya yote ambayo yamefanyika leo na ile kiwanda tutaanzisha kesho itaweka historia katika sehemu hii ya Taita Taveta na taifa la Kenya. Kwa sababu mambo ya iron ore, hakuna kiwanda Kenya nzima itakuwa inaanzishwa hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa waziri wako wa uwekezaji, mambo ya biashara na viwanda, ninafahamu hii Taveta ni muhimu sana katika biashara ya kimataifa. Kwa hivyo wakati ambao tunaangalia uwekezaji na kwa maagizo yako, pia tutaimarisha biashara katika mpakani hapa na jirani wetu wa Tanzania. Ndiyo ile mimea ama ile mazao inapatikana hapa ambayo inauzwa nchi jirani, tuwe na utaratibu mzuri wa kuwasaidia wananchi waweze kupata mapato mazuri. Na jambo lingine muhimu, wananchi wetu, huyu rais wetu ametenga muda mzuri kuja kufanya maendeleo hapa. Rais wetu ameendelea kuunganisha nchi yetu ya Kenya. Ile umuhimu zaidi na sisi tuzidi kumuunga mkono, kwa sababu kuna wengine ambao wao hawaoni mazuri, wanaona mabaya peke yake. Hata wakati ambao sekta ya elimu imeendelezwa, wakati ambao sasa tuna mfumo wa taifa care, wao bado wanatafuta ubaya. Mimi nawaomba wananchi muwapuzilie mbali wale, kwa sababu rais wetu amefanya kazi miaka miwili, na hii kazi ambayo amefanya miaka miwili wale wameingia tumbo joto. Mambo ya kuangalia rais na kazi yake ni 2027. Ama kuna mtoto anafanyiwa mtihani form 1 sipaka anafika form 4? Mbona sasa miaka miwili imekuwa ni hai na tumbo joto? Wapatie nafasi rais wetu afanye kazi. Aendelee kufanya kazi asifanye? Aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asante sana. Haya. Kwa mwisho niko hapa na mungwana anaitwa Junet. Huyo Junet Mohamed ndio kiongozi ya minority kule bunge. Anasema yeye ndio kiongozi wa upinzani. Taveta oye! Taveta oye! Mheshimiwa Rais, naona watu wako wengi sana hapa leo. Naona hii sio mkutano, hii sio mkutano ya UDA peke yake. Hii ni UDA na ODM combined. Hii ni combined force.
Anyway, Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi. Sisi tulikuja hapa wakati wa uchaguzi kuja kuuza sera zetu kama Azimio. Tukasema tunataka kujenga mabarabara, tunataka kujenga hospitali, tunataka kuleta ma industry, tunataka kuajiri watu. Na sasa hivi vile tumeona mambo hii hayo yanafanyika. Manifesto yetu ilikuwa nasema mambo ya low cost housing, mambo ya universal healthcare, na mambo ya kuajiri walimu, na zote naona zinafanyika. Sasa sisi tukaona sasa hivi kwa leo tunapinga sasa nini? Kama mambo ambayo tulikuwa tunataka inafanyika, si tunangoja kitu nyingine ya kupinga sasa? Na hakuna pale katiba imeandika lazima sisi tupinge vitu. Kuna sheria ya constitution nasema lazima Junet ndapinge vitu. Mwingine pia anaweza pinga tu. Mimi sijakataza hii, lakini mimi lazima nikuone kitu ambaye ya kupinga. Na lakaka, sasa hivi sijaona kitu ya kupinga. Jambo la pili, kuna wengine walilete uchawi hapa Kenya ya kugawa wa Kenya, ya kusema hawa ni shareholders, sijui hawa sio shareholder. Si uliona vile tulinyoa ijusi? Si muliona ibunge vile tulinyoa? Na mwingine akilete hiyo nyokonyoko ya kusema share sijui nini, wembe ni ule ule. Wembe ni? Wangapi wanasema mtu akilete ukabila na kugawa watu hapa Kenya tunyoe vibaya? Nione kwa mkono. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sisi tunaona ukiunganisha wa Kenya vile unaendelea na ulete wa Kenya wote pamoja, na wa Kenya wakue kitu kimoja, na kila Mkenya apate haki yake vile unaendesha. Sasa mimi naona safari yetu ya Canaan pia itakuwa karibu, Mungu akitujalia. Saa hii tuko kwa safari ya kwenda AU. Kwanza nimeleta salamu ya baba yangu Raila Molo Odinga. Wangapi mmepokea? Sasa tuko umetuunga mkono kikamilifu katika safari ya kwenda AU. Na hii ya kuunganisha wa Kenya, Mheshimiwa Rais, ndio ya kwenda Canaan, Mungu akikubali. Sasa tutafunga mkanda, tuone hapa mbele ukiendesha ndege vile itaenda, kama hakuna turbulence yote, Mungu atafikisha sisi Canaan. Si namna hiyo? Wangapi wanasema sasa tuende kwa hiyo safari? Asanteni sana, Mungu awabariki, tutazidi kurana hapa. Asanteni sana. Kunyingi. Nimekuja mikutano nyingi hapa, lakini nimeshangaa leo. Sijawahi kuona mkutano mkubwa kama huu Taita Taveta hapa kwenu. Hey! Yaani mpaka kule juu kwa maduka kule juu. Na sisi wote ni timu moja. Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi waone ya kwamba Taveta wako na maneno. Esalala. Mimi nawashukuru sana. Tuko na mama wetu Naomi Shabana, alikuwa mjumbe wetu jameni. Awapungie mkono. Hello! Taveta hi! Taveta hi! Ruto hajawasikia. Ruto hi! Ruto hi! Mumefurahikia vile Mheshimiwa Rais amekuja? Alisema kitambo siku tutakuwa kwenye nikishikilia serikali tutatengeneza mabarabara. Ametupendelea ama hajatupendelea? Mcheza kwao. Mcheza kwao. Tutamshika Ruto tuende naye. Wangapi wanasema twende na Ruto? Twendeni na Ruto. Mungu akubariki, akupe maisha marefu, afya bora. Mheshimiwa Rais, hiyo KMTC bado hujakuja kuifungua. Tunaomba uje uifungue, na vitanda vile umeomba ile hospitali ya teaching hospital, ndio tuweze kupata hizo causes. Mungu akubariki, akupe afya bora na maisha marefu. Karibu sana Taveta. Mwisho kabisa, niko na Jefferson Kingi ambaye ni spika wetu wa bunge la Senate. Na watamnia jamani kaka moja. Taveta! Rais, mwanzo ni kukushukuru, manake kuanzia asubuhi ya leo
umetembea mapana na marefu ya Taita Taveta County kutuletea maendeleo. Si barabara, si electricity, si nini. Lakini hayo wa Taveta nataka niwaambie hivi. Hayo ni 9-10 na muhimu ni afya yenu. Hakuna kitu kibaya kama Mkenya awe mgonjwa na afe nyumbani kwake sababu ni kwa sababu hana pesa ya matibabu. Na ndio maana rais wetu amekuja na mfumo ambao unaitwa Taifa Care. Mfumo huu haubagui tajiri wala sokuwa na pesa. Kitu ambacho ni ufanye Mtaveta ni ujiandikishe. Ukijiandikisha siku ukiwa mgonjwa, una pesa, hauna pesa, utaenda hospitali, utatibiwa na daktari, hata kutoza hata shilingi moja. Nataka niulize Taita Taveta, wangapi wamejiandikisha hapa? Wangapi? Mimi nataka niwasihi wa Taita Taveta. Ikiwa hujajiandikisha, ukitoka hapa kuanzia kesho, tafadhali jiandikishe. Haina maana nyumbani tuuze manyumba zetu kwa sababu ya matibabu. Haina maana kwa nyumba zetu tuuze ng'ombe zetu kwa sababu ya matibabu. Hiyo yote rais wetu ameizika katika kaburi la sahau. Amekuja na mpango kabambe ambao kila mtu muradi tuwe ni Mkenya utapata matibabu bila malipo, as long as umejiandikisha, umesajiliwa, wewe ni mwanyasha, wewe ni mwana Taifa Care. Kwa hayo mengi, Taita Taveta tunawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki tena sana na tena sana. Nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Mambo yale maendeleo ambayo yamesalia, mimi nitarudi hapa tena. Title deeds nitatumana ili mambo ya maendeleo ya sehemu hii isikwame. Tunataka tutembee tukiwa pamoja. Watu wa Taita Taveta tumekubaliana jameni? Mimi najua hapa njoro, hapa burandogo. Si hapa tuko na burandogo? Juzi Alhamisi tumetangaza kandarasi ya milioni 50 ya kujenga soko pale burandogo. Hiyo soko lazima tujenge kwa minajili ya wale wafanyabiashara wa sehemu hii. Na mambo ya affordable housing tutapanga na mjumbe wenu. Asanteni sana watu wa hapa Taveta. Mimi nawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Asanteni sana the great people of Taveta. I love you people. You are great. Thank you very much. God bless you. Thank you very much.